Guys, you are going to test a flame aroma diffuser simulation of flame light effect. Guys, you couldn't test here. This is the price, China Square, yeah. You can see right here, flame aroma diffuser. And we are going to test it right out. A USB Type C charger. Maji. Ile spray yake inaweka wapi? Unaweka kwa maji. Na mix kwa maji. Na steamer weki kwa steamer? Ndio. Unaweka kwa steamer. Oh. Na spray inaweka wapi? Hiyo ka aroma flani hiyo. Spray? Inaitwaje fragrance? Hiyo fragrance yake. Oh, hiyo fragrance? Eh. Oh. Unaona sasa? Mm. So where do we put the fragrance? You the aroma. You sent to naweka wapi? Perfume ni hapa. Si hapa. Hapa hakuna mambo ya hiyo. Oh, by the way hakuna. Ah, ni sawa tu. So hiyo maji una mix na hiyo fragrance. Perfume hakuna ya design. Unamwaga hapo unaweka maji. Ukiweka perfume mingi, kama nyumba itakuwa. Ukiweka kidogo, kama itakuwa hivi. Na haiwezi kuwa na issue ya steam at the maji. Lakini utunge siingie kwa hiyo kitu unaona nimefungua. Unaona hapa? Kitu vitu ndio maana tunafunika hapa. Nini siingie hapo? Maji. Maji siingie pale. Sina jua kuna cables pale. Okay. Unaona ndio naona nimefunika. So utaweka. Also ile time yako kuna kuwa tu careful nayo. Okay. Hiyo tu peke yake ni. Oh,
sasa. Chingua chana eh. Thank you.